kuchimba maji, that's a borehole, na baada ya kuchimba hiyo borehole tutakuwa hebo hata kupatia the community na kulima katika hii shamba ya shule. Kwa hivyo nataraji hiyo project italeta manufaa mingi sana, sababu ukiangalia hii shule haina maji. Kwa hivyo imekuwa ni shida sana hata wazazi kupata maji, ni mpaka waende. So I am Sunil Lalvani, I am the founder and CEO of Project Maji. Maji means water in Swahili. Our aim is to provide sustainable access to water in rural communities that need it the most. We try and find communities where there are schools, and we find beautiful schools like this in Machakos County, where fantastic kids, great level of education, but they are being hindered by not having a regular access to water. Sijua kama mtoto atatoka hapa asubuhi aende maji mtoni, kwa njia atapatana na vitu na challenges mingi sana. Na wakati kama huu ambao kumekuwa na mambo ya kiunyama, watu wanatendeana unyama na unyama, kama tutapata water point ambao iko mahali ambao ni faragani, ambao inaonekana maji itakuwa ni safi, nataraji hata wasichana wetu na kina mama wetu watakuwa safe. Na ukiangalia ile pesa ambao maji ambao itaenda kuchajiwa ni kama maintenance tu, sababu pia kupeana maji ya bure ni ngumu sana.